Akili, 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 akili. Habari wazazi. Wiki hii tutajifunza mchezo unaoitwa Nini kimekosekana. Huu mchezo utamsaidia mwanao kujenga akili. Tunakujenga. Mzazi cheza na watoto wako, tucheze na watoto wetu. Inasaidia mtoto kukua kimwili na kiakili. Cheza pamoja na mtoto wako, shirikiana na kujadiliana. Tujifunze kupitia michezo. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako. Uwe mwalimu wa kwanza kwa watoto wako. Habari walezi wazuri, leo tutajifunza mchezo mzuri wa kuongeza akili ya watoto wetu. Mchezo ambao utamsaidia mtoto kukuza kumbukumbu na kuongeza taarifa mbalimbali. Mchezo huu unaitwa Nini kimekosekana. Huu mchezo unamsaidia mwanao kuwa makini na kumbukumbu na vitu na kuongezeka kwa taarifa mbalimbali. Mchezo huu una hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza ni kupanga vitu vyetu na kumruhusu mtoto aangalie kwa sekunde chache. Hatua ya pili, mtoto afumbe macho na utamuuliza nini kimekosekana. Hatua ya tatu, tutajadili mchezo wetu. Hatua ya kwanza, kupanga vitu vyetu na kumruhusu mtoto aangalie kwa sekunde chache. Utaangalia vitu vyetu kwa makini. Utafumba macho na nitaondoa kitu kimoja na baadaye nitakuuliza nini kimekosekana. Na hatua ya tatu, tutajadili mchezo wetu. Nitaanza kwa kupanga vitu vyetu. Viangalieni kwa makini. Hatua ya pili, mtoto afumbe macho, ondoa kitu kimoja na utamuuliza nini kimekosekana. Sasa fumba macho. Geuka nyuma. Fumbua macho. Niambie nini kimekosekana. Nini kilichoondolewa? Jiwe. Amepatia. Mpigie makofi. Akishapatia, jaribu tena. Unaweza kurekebisha mchezo huu kulingana na watoto wako. Weka vitu vichache kwa watoto wadogo na vitu vingi kwa watoto wakubwa. Hatua ya tatu, jadili mchezo na mwanao. Pale nilipoondoa kitu, wewe uligunduaje kama nimeondoa kitu? Nilihesabu. Ndio maana nikajaje nikasikana. Ndio. Au kuhesabu vitu nilivyokuwa nimevipanga. Jaribu mchezo huu wa kujenga ubongo na watoto wako. Na waambie mchezo huu unawasaidia kujenga kumbukumbu ya vitu vyao. Hatua ya kwanza, kupanga vitu vyetu na kumruhusu mtoto aangalie kwa sekunde chache. Hatua ya pili, mtoto afumbe macho, ondoa kitu kimoja na utamuuliza nini kimekosekana. Hatua ya tatu, jadili mchezo na mwanao. Tunakujenga. Swali la wiki hii ni mama aliondoa kitu gani kwenye mchezo? A. Jiwe. B. Sahani. C. Kikombe. Andika jibu lako kwenye comment hapo chini.